وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الشرفاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuzisikilize ayatun bayyinatun ambazo tunaishi nazo katika siku za fadhila ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهم، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. دوزانغو nimeona nizisome hizi aya kwa sababu kwanza inaposomwa Qur'ani baraka inashuka. Wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Rehma za Mwenyezi Mungu zinashuka.
inaposomwa na ikasikilizwa. Pia malaika huwa ndio wageni wetu watukufu katika kikao hicho. Mtume anasema katika hadithi, ma jalasa qaumun fi baiti min buyuti Allah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhimus sakina wa haffathumur rahma wa ghashiyatuhumul malaika wa dhakarahumullahu fiman inda. Hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, na nyumba za Allah ni misikiti, na hapa tuko nyumbani kwake. Wa huqqa lil muzar an yukrima zaira, na yule mwenye kuzuriwa tunayemfanyia ziara katika nyumba yake ana haki ya kumkirimu mgeni wake. Sisi ni wageni wake. Sasa ungelikuwa umeenda katika nyumba ya kigogo fulani katika mabwenyenye, angekurimu ukarimu mkubwa sana mpaka ukawa hutaki kuondoka tena nyumbani kwake pale kwa ikramu yake. Vipi unapokwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, ukarimu wake unaoutarajia ni kiasi gani? Basi anasema unapofika watu katika nyumba yake wakawa wanasomeshana kitabu chake na aya za Qur'an. Kwanza kuna mambo matatu yanawafikia. Nazalat alayhimus sakina, utulivu unawashukia katika nyoyo zao. Unakuwa mtu uliyepata utulivu kutoka kwa Allah. Na sote huwa tunautafuta huu utulivu. Utulivu haupatikani eti kwa kuwa umeshapata kazi. Unawezekana ukipata kazi ndio utulivu ukakosekana zaidi. Utulivu haupatikani kwa sababu ya kupata hela nyingi. Utulivu haupatikani kwa sababu ya kupata mke. Utulivu haupatikani kwa sababu ya kupata dunia vizuri. Hivi vyote ni asbab, zinaweza zikakupeleka katika utulivu, lakini transformer au masdar, jungu kuu la utulivu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuteremshia utulivu huo katika moyo wako kwa kumtaja na kumkumbuka kila wakati. Ndio maana anasema alasema ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, waliomuamini Mwenyezi Mungu na nyoyo zao hutulia, upata utulivu kwa kumtaja na kumkumbuka Allah. Tambueni kwamba kwa kumkumbuka Allah ndio utulivu unapatikana. Kwa hiyo unaposomewa Qur'ani zinakukaribisha karibu na Allah, unamkumbuka Allah, na Mwenyezi Mungu anakuteremshia utulivu katika moyo wako. Jambo la pili, malaika wanatufunika kwa mbawa zao. Sasa hivi unaona joto katika msikiti, lakini hii ni hali tu ya kidunia. Hali ya kiimani na kiroho, malaika wametufunika kwa mbawa zao kwa sababu ya kutuonyesha kwamba wao wameridhishwa na kitendo chetu cha kujumuika katika nyumba ya Allah. Kisha Mwenyezi Mungu anatuteremshia rehema zake. Rahma, rehema moja tu ya Mwenyezi Mungu hatuiwezi kuielezea ukubwa wake na utukufu wake. Sasa sio moja, zinashuka rehema zake kwa watu aina hiyo. Tumuombe Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya katika msikiti huu, atukusanye kesho peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, hii ni nafasi kubwa tumeipata katika umri wetu. Nafasi ya kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa hai. Ni wangapi tulikuwa nao mwaka jana hawakufika katika Ramadhani hii, na hawakujua kwamba ile ingekuwa Ramadhani yao ya mwisho, na sisi huenda hii ikawa ya kwetu ya mwisho. Tumeitumiaje? Kila siku inapokuingilia katika maisha yako inakudokeza, yabna adam ana khalqun jadid wa ala amalika shahid faghtanim minni fa inni la a'udu ila yawm alqiyama. Ewe mwanadamu, mimi ni siku yako mpya na ni shahidi juu ya matendo yako yote unayoyatenda hapa ulimwenguni, basi nifanyie kazi vizuri
kwa sababu nikitoweka sirudi tena mpaka siku ya kiyama tutakaposimamishwa mbele ya Allah kwa ajili ya hisabu. Wa peponi waende peponi, Allahumma ja'alna minhum. Na wa motoni waende motoni, Allahumma la taj'alna minhum. Patiliza vizuri wakati wako. Ndio maana Imam al-Hakim anasimulia hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume aliwahi kusema igtanim khamsan qabla khamsin. Fanya haraka ya kupatiliza, kuyatumia vizuri mambo matano kabla hayaja kufika mengine matano. Hayataka kabla mautik. Utumie vizuri uhai wako, maisha yako, kabla kifo hakija kunyemelea kikachukua uhai wako. Na hakuna salamu. Kifo kikija kinakuja tu ghafla. Tunasikia tu maredioni, tunaona kwenye WhatsApp, tunaona kwenye message, fulani ameshaondoka duniani. Hakuaga. Kinakuja kwa ghafla. Kwa hiyo sasa hivi una uhai, sote hapa siku yetu ya kufa inajulikana na imesharekodiwa na Allah. Lakini sisi hatuijui. Hakuna anayejua, hiyo ni siri. Na hii ni rehma ya Mwenyezi Mungu kwetu. Lau Mwenyezi Mungu angekuwa anatujulisha sisi siku yetu ya kufa, ingekuwa matatizo makubwa. Tungekufa kabla haijafika hiyo siku. Kuna mtu anapata tu maradhi, anakuwa na wasiwasi, yale maradhi yenyewe inakuwa sio maradhi, ule wasiwasi wake ndio unakuwa maradhi makubwa kuliko yale maradhi yalikuwa nayo. Lakini Mwenyezi Mungu ameficha ukurasa huu wa ghaibu. Hakuna anayejua siku yake ya kufa. Inatokea tu Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake. Hata malaika hawajui. Inasemekana al-Imamu Malik ibn Anas, Imamu Daril Hijra, aliwahi kuota ndoto ikamtia wasiwasi sana. Ndoto alimuota Malakul Maut ibn Israel katika ndoto yake. Akamuona usingizini Malakul Maut, wakakutana sehemu. Akasema Imamu Malik, huyu ndo mtoaji roho wa sisi, huyu ndo malaika anayetutoa roho sisi viumbe. Nimepata fursa ya kumuuliza swali muhimu sana. Ndani ya ndoto unajua anaweza akatumika mambo mengi. Akamwambia, naomba nikuulize swali ewe malaika wa mauti. Mimi Malik ibn Anas, kam baqiya min umri, nimebakisha siku ngapi kuondoka duniani uje uchukue roho yangu? Maana wewe ndio mwenyewe, shughuli hii ni yako. Tunasikia tu Israeli, lakini leo nimekuona kwa macho yangu. Ni golden chance ya mimi kujua nimebakisha muda gani, kama ni kusali sana, ni kufanya ibada kwa wingi, ni kujikurubisha zaidi kwa Allah siku zangu za mwisho mwisho, ili nipate kuwa na husnul khatima, mwisho mwema. Niambie nimebakisha siku ngapi? Malakul Mauti akamuonyesha kiganja chake cha mkono vidole vitano. Hajamwambia maana yake, akazindukana kwenye ndoto yake imamu. Akawa na wasiwasi mkubwa. Hizi vidole vitano maana yake ni nini? Je, alikusudia malaika wa mauti imebakisha miaka mitano? Pengine sio miaka mitano, labda amekusudia imebakia miezi mitano. Na pengine pia sio miezi, labda imebakia siku tano. Labda pia sio siku, labda zimebakia dakika tano mimi kuondoka duniani. Amepatwa na wasiwasi. Akaenda zake kwa bwana mkubwa mmoja akiitwa Muhammad ibn Sirin. Huyu ni mmoja katika kibaru tabi'in, aliyekuwa Mwenyezi Mungu amempa zawadi ya kutafsiri ndoto. Kija tuna tafsiri yako, na Mwenyezi Mungu hawa watu wamewapa vipaji. Ni ilmu maalum kama alivyokuwa nayo mtume wetu Nabii Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Hapo kwa hapo unamwambia yeye anakupa ndoto. Na katika ummati Muhammad walikuwepo
Miongoni mwa hao ni akina Muhammad ibn Sirin na wengineo. Yupo bwana mmoja aliota siku moja anaadhini, Allahu akbar, Allahu akbar. Akenda akazindukana, kenda kwa mtu mwenye kukagua ndoto yake, akamwambia nimeota naadhini, nini ishara yake? Akamwambia ishara yake mwaka huu utabahatika kwenda haji, utahiji wewe. Kwa nini umetafsiri muadhini wangu ni safari ya hija? Akamwambia Allah anasema waadhin fin nasi bil haji yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amin. Ishara ya adhana hapo kwamba utaitikia mwito, utakwenda hija. Angalia namna walivyokuwa mahodari katika kutafsiri ndoto kwa kuzitumia aya za Qur'an, na ni ujuzi maalum. Lakini pia inategemea, wanasema ndoto inategemea mtu na mtu. Usije na wewe ukaota unaadhini pia ukasema na mimi nitaenda Maka. Inategemea pia mtu na mtu. Maana pale pale alitokea mtu mwingine naye akasema, ah, na mimi pia nimeota nimeadhini. Akamwambia wewe ni mwizi. Ndoto ile ile. Akamwambia mbona umemwambia huyu anaenda Maka kuhiji, mimi unaniambia mwizi? Akamwambia Mwenyezi Mungu anasema thumma adhana muadhdhinun ayyatuha al'ir innakum lasariqun. Wewe ni mwizi. Na kweli watu kumbe walikuwa wanamjua na wanatahadhari pale, sema maadamu yupo fulani hapa simu zetu zitapotea. Hapa alikuwa pia pale katika kikao amekuja kwa ajili ya ghafla ya watu ili awe. Na yule akaenda Maka kahiji. Isomeni suratu Yusuf muone uhodari namna ya kutafsiri ndoto. Waqala al-maliku inni ara sab'a baqaratin siman ya'kuluhunna sab'un ijaf sab'a sumbulatin khudr wa ukhra yabisat ya ayyuha al-mala'u aftuni fi ru'yai in kuntum lir-ru'ya ta'burun. Niambieni hizi ng'ombe saba na vishuke saba maana yake ni nini? Nimeota. Wale wakuu wake kumwambiaje, adghathu ahlamin wama nahnu bitawili alahlami bialimin. Hizo ni ndoto za mchana tu za upuzi, hazina maana yoyote. Yusuf akapelekewa habari, alipoambiwa tu, qala tazra'una sab'a sinina da'aban fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Akawambia hiyo ng'ombe saba ni miaka saba ya shida inakuja, na miaka saba mingine ya faraja itakuja, na vishuke saba hivyo ni kuonesha, yani tafsiri dakiq. Malakul maut anamuonyesha imam vidole vinne. Imam, hivi vidole vinne vimemtia wasiwasi. Kenda kwa Muhammad ibn Sirin anamwambia tulia imamu, ihda. Malakul maut hakuwa na nia kukuambia eti ni vidole vitano vile ni miaka mitano, wala hakutaka kukuambia eti ni miezi mitano, wala sio siku tano, wala sio dakika tano. Arada an yakula laka inna jawaba sualika fi khamsati umurin minal ghaibi la ya'lamuhunna illa Allah. Alitaka kukuambia hivi, suala ulilomuuliza liko katika mambo matano ya ghaibu ambayo hakuna binadamu yoyote wala kiumbe yoyote anayejua isipokuwa Allah. Na kwanza, inna Allah indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaib wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hayo mambo matano hayo, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua kiyama itatokea lini. Yeye ndo mwenye kuteremsha mvua. Yeye ndo mwenye kufanya haya mambo matano tuliyoyasoma hayo. Nafsi mwisho haijui wapi itakufa na wala riziki gani itakula. Anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mambo matano hayo ndio mkono ule aliyokuonyesha malaikul maut. Hatujui tutakufa lini ndugu zangu. Mwenyezi Mungu peke yake ameuficha ukurasa huu. Na wala usitafute kutaka kujua. Katika habari za zamani zilizotangulia za Bani Israeli,
ambazo Mtume SAW alituambia tuzizungumzie, wala hakuna matatizo, na zipo zilizokuwa sahihi na zipo zilizokuwa dhaifu na zipo zilizokuwa hazikusadikishwa wala kukadhibishwa. Nabi Musa alayhi salam alifuatwa na bwana mmoja, akamwambia, wewe Musa ni kalimullah, unaongea na Allah, ni rafiki wa Mwenyezi Mungu, unaongea naye mwenyewe, na kuomba ukiongea naye leo mwambie mja wako fulani anataka kujua katika ilmu, miongoni mwa ilmu anaomba umpe ilmu apate kusikia lugha za wanyama, huo wakiongea wanasema nini. Yeye anaona kila paka wakiwa pamoja wakiunguruma, kuku, mbwa, nini, ng'ombe, punda, anaona angelikuwa anapata faida ya kujua nini wanazungumza kwake ingekuwa bora. Kwa hiyo anakuomba mja wako mpe elimu ya kujua wanyama wanasema nini. Musa akamwambia, sasa wewe ukishajua jogoo na kuku wanasema nini, ndio unataka faida gani upate? Anasema itakuwa ni bora kwangu. Nabi Musa akamwambia, ridhika na kile alichokupa Allah. Maadamu Allah ameuziba ukurasa huu, hataki watu wafahamu lugha za watu wengine, viumbe vingine, imetosha. Yule bwana anang'ang'ania, Musa, ongea na Mola wako, usinifanyie, usinibanie, mwambie Mungu anijulishe ilmu ya lugha za wanyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku alipokuwa anaongea na Nabii Musa mtume wake, akamwambia, naomba nilete maombi ya mmoja katika waja wako, ya Rabbi, nataka kujua lugha hizi za wanyama, mpe. Mwenyezi Mungu akampa. Yule bwana akawa anasikia ndege wanaposema, kuku wanapoongea, punda wanapoongea, mbwa anasikia zile lugha. Sasa akarudi nyumbani kwake, bahati nyumbani alikuwa ana kuku wake, ana mbwa, anafuga pale, ana mifugo yake, ana punda. Siku miongoni mwa siku wakawa kuku na mbwa wanaongea. Mbwa anakula kipande cha mkate pamoja na kuku. Kuku anamwambia mbwa, usinimalizie hiki chakula, mimi sina meno kama ya kwako, wewe subiri mifupa na nini utakula, huu mkate niachie mimi ambaye dhaifu katika kutafuta. Yule bwana ana enjoy, anasema, "Ah, angalia sasa napata faida. Kuku anaongea, nasikia naongea nini." Anamwambia mbwa, "Niachie." Sasa mbwa naye anambia, "Hapana. Niachie mimi, na mimi pia nina njaa leo, siku ya ngapi sijala." Kuku akamwambia, "Wewe usijali. Karibuni hapa kwetu mtaani kutatokea msiba." "Nini?" "Huyu punda huyu wa bwana wetu anayetufuga atakufa. Akishakufa utakula mizoga yake. Utapata nyama. Bali hii niachie mimi, huyu atakufa, wewe utapata minofu ile. Mimi siwezi kula ile minofu, utakula wewe." Yule bwana, "Ah, punda wangu atakufa." Haraka akamchukua akampeleka sokoni, akampiga bei ili akafie mbele huko. Kishapata habari kwamba anakufa, akampiga bei, akarudi nyumbani anahesabu franki. Hakuna franki ziada kwangu, mifano na anahesabu hela zake zile. Oh, kumbe kujua lugha za wanyama kuna raha kweli kweli. Atakufa huko huko tena, mimi nishauza tena. Amerudi nyumbani, wale kuku na mbwa sasa wanaongea. Chakula kile kimetolewa pale, anakula. Mbwa anamwambia, "Bwana, unaona sasa nilivyokonda kwa njaa. Umenidanganya jana, unaniambia eti kutakufa hapa, mzoga nitakula, hakuna aliyokufa." Asema, "Bwana wetu kamchukua yule kamuuza, lakini usijali, niachie chakula hiki. Kunaye ng'ombe anafuga hapa bwana wetu, yule ng'ombe karibuni atakufa. Akishakufa yule utakula wewe. Kasikia jamaa, ng'ombe pia atakufa." Kamchukua, kampiga bei marikiti, karudi na hela. Siku ya tatu mbwa anakaribia kukata roho kwa njaa. Anamwambia kuku, "Sitaki mashara yako. Leo chakula tunakula wote, na mimi sikubali. Wewe umeniambia maneno yote hayakuwa ya kweli.
akamwambia usijali, kesho bwana wetu huyu anakufa yeye. Akifa watu watakuja hapa kwa ajili ya maziko, hapa kutakuwa na shamra shamra, watu watapika matanga hapa na msiba, mifupa mifupa itakuwa mingi, utakula, atakufa huyu. Hii nakufa mimi sasa? Na kweli yule ameona kile ng'ombe yule alikufa, punda alikufa, kakimbia haraka kwa Nabii Musa, wazimu kichwani, nini zia, nakufa nakufa, toa kabisa habari ya lugha ya wanyama, sitaki kujua mimi. Ulitakia nini? Waswahili wanamsema, wanasema mtaka nyingi na saba upata mwingi msiba. Hii hadithi hii inatufundisha kwamba hadithi sahihi Mtume anayosema, anasema min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yani, uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha yasiyo muhusu. Achana na mambo yasiyo kuhusu, kunasema nenda kaingie kabisa deep kwa mambo yanayokuhusu. Wewe unataka kujua punda anasema nini, mbwa anasema nini, imehusu nini? Hayo ya wanadamu hujayamaliza. Sasa angelikuwa Mwenyezi Mungu, nimetoa kisa hiki kukuonyesha huruma ya Mwenyezi Mungu kwetu, ingekuwa tunapita huko kuku wanasema, tunasikia huyu baba yao huyu wiki moja tu amebakisha atakufa, huyu ataachana na mkewe, huyu mtoto wake, tungeishi vipi sisi katika hii dunia? Tungekuwa tunasikia kila hapa. Lakini ukurasa huu Allah ameuficha kwa kutuhurumia, mambo yapate kwenda. Ndio mmoja anasema katika ulama, inna Allah ta'ala akhfa safhata al-maqadir litantadhima masalikul haya, Mwenyezi Mungu ameuficha ukurasa wa ghaib, hatujui kesho yetu, ili maisha yapate kuwa na nidhamu. Maisha yasingi kuwa na nidhamu kwetu kama tungejua itatokea nini, baada ya hapa kutakuja nini. Hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Allah jalla jalal. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuletea siku hizi za Ramadhani kwa ajili ya kutupelekea katika lengo moja tu, la'allakum tattaqu, ili muupate ucha Mungu. Hii ndiyo funguo ya kwenda peponi, ndugu zangu. Mtume aliulizwa, ma aktharu shay'in yudkhilun nasa aljanna, ni mambo gani yatakaowapeleka watu peponi kwa wingi? Mtume akasema mambo mawili tu yatawapeleka watu peponi kwa wingi. Nini? Taqwallahi wa husnul khuluq, kuwa mcha Mungu na kuwa na tabia njema, kuwa na tabia nzuri. Muislamu, fahamu kwamba kama unaswali, unafunga, umeenda Makka unahiji, iwe mara 10 inshallah umehiji, unatoa zaka, lakini tabia zako ni mbaya, bado hujawa Muislamu wa kweli. Kwa sababu Mtume anasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, uwe na ucha Mungu na tabia. Na ukiwa na ucha Mungu, automatic tabia yako itakuwa nzuri, kwa sababu hutomkera mtu. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu mzuri ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na shari za ulimi wake pamoja na mkono wake. Ndio tabia nzuri. Watu wasikereke na wewe, wasiudhike na wewe, watu wasiudhiwe na ulimi wako. Huwi mtukanaji, huwi mpigaji, huwi mkeraji, huwi muhuni kwa wenzako. Wewe ni mtu rahim, mtu karim, mtu mzuri wa maneno. Mtume hakuwa fahasha, anasema lam yakun fahashan, hakuwa mtu wa maneno machafu wala vitendo vichafu. Ndio mtume wetu alivyokuwa, wala la'anan, wala hakuwa mtu wa kuwalani watu. Leo Waislamu kulani watu na kuwatukana watu ndio tabia zao, wakati mtume wetu hakuwa hivyo. Mayahudi walipita mbele ya mtume wakamwambia mtume pamoja na bibi Aisha, bibi Aisha mkewe amekaa pamoja na mtume, assalamu alayki ya Muhammad,
Assalamu alayki, yani wanajitia kama wanamsalimia, kumbe wanamwapiza, anambia mauti yawe juu yako, ufe ewe Muhammad. Ndio maana assalamu alayki. Lakini wanaitoa ile kama assalamu alayki, unafikiri kama wamekuwa mkia. Sasa ukisema ukitikia wanakuwa wanacheka hajasikia. Mtume sala salamu akambia wa alaikum, hakuambia wa alaikum salam, akambia wa alaikum assalamu alaikum, wa alaikum. Bibi Aisha akasema wa alaikum assalamu wal la'natu ya abna al qiradati wal khanazir, laana iwe juu yenu na mauti iwe juu yenu, watoto wa punda, watoto wa kima, nyinyi na nguruwe. Mtume akamwambia Aisha, vipi? Asema hujawasikia kwani wanasema nini? Hawakusema salamu, wanasema assalamu alaikum. Mtume anamwambia Aisha, mimi nimeshawajibu, nimewaambia wa alaikum, sikuongeza chochote zaidi ya hilo kwa na nyinyi pia juu yenu huo huo mliosema. Sasa wewe umeongeza, umempa mtu, amekupa kilo, umempa kilo tatu. Angalia Mtume sala salam hataki hata uongeze zaidi ya kile mtu alichokufanyia. Ndio utaratibu. Faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma'tada alaykum. Hata katika uadui anasema atakaye kufanyieni uadui mrudishieni kwa kadri ya ule uadui wake, msizidishe zaidi ya pale. Pia kama unataka kuchukua kisasi, isiwe kilo kilo tano, isiwe kilo kilo mbili. Ndio Mtume sala salam anambia Aisha, Mwenyezi Mungu hampendi mtu mwenye maneno machafu machafu, mwenye kulani lani, mwenye kubughudhi bughudhi. Mtume hakuwa hivyo kabisa. Kwa hiyo tabia nzuri ni ulimi uwe una maneno mazuri na vitendo vyako ni vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna jambo moja la siri kubwa sana ambalo limetangazwa na Bwana Mtume Muhammad, limewekwa wazi. Isikilizeni hii hadithi ambayo Mtume SAW amesema ya watu watatu. Al-Imamu Tirmidhi ameizungumza na kuisimulia na kuipokea. Anasema thalathatun, kuna watu watatu. La turaddu da'watuhum, dua zao wanazozitoa hazirudi, yani zinakubaliwa moja kwa moja. Wasikilizi watu watatu hao. Alafu chukua hatua, ima uwe wewe mwenyewe au uende kwa mmoja katika hawa watu watatu ukamwambie niombee dua kwa Allah, kwa sababu miongoni mwa dua zisizorudishwa wewe nimeona una sifa miongoni mwa sifa hizo, nataka dua. Sote hapa tuna matatizo yetu mbalimbali, tuna balaa nyingi zimetukabili, tunaomba angalau tupate takhfifu ya mambo tuliokuwa nayo. Kumbe kuna watu watatu ambao dua zao wao wakinyanyua mikono wakaomba hazirudi. Dua ya mwanzo, imamun adil, kiongozi muadilifu. Kiongozi muadilifu, kiongozi ni mtu yoyote ambaye ametawala uongozi wa pahala fulani. Hata imam ni kiongozi, hata mzee wa mtaa, head wa mitaa vijiji hivi ni kiongozi, kuna taasisi fulani ni kiongozi, yani kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu, alimradi uwe kiongozi muadilifu, wewe dua zako hazirudi unapopeleka kwa Allah, Allah anazikubali anazipokea. Kwa hiyo nenda kwa kiongozi wako ambaye ni muadilifu, mwambie nipe dua. Au wewe kiongozi muadilifu unayejijua, omba dua. Ukiomba dua hairudi, kwa sababu uadilifu ni moja katika somo zito na linalompendeza sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivyo ndivyo alivyokuwa maswahaba zake, hivyo ndivyo alivyokuwa tabi'in, hivyo ndivyo alivyokuwa wema waliotangulia. Uadilifu wa Mtume ni wa kupigiwa mfano. Uadilifu wa Saidina Umar, angalia Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, siku moja, angalia picha hii, yeye na Ali ibn Abi Talib. Umar ameletewa mashtaka, Ali ibn Abi Talib anazozana
na kung'ang'aniana nguo ya vita na Myahudi. Myahudi sio Muislamu, Ali ni Muislamu. Wakasema twende kwa kadhi atuhukumu. Ali anasema hii nguo yangu. Myahudi anasema hii nguo yangu mimi. Na ndugu zangu, tunavyomjua Ali ibn Abi Talib, sote tunajua Ali hawezi kusema uongo kwamba anang'ang'ania kitu ambacho sio chake. Akawaambia Myahudi, twende kwa bosi wenu Umar tukashtaki kwamba hii nguo ni yangu, unasema yako. Sasa nguo iko kwangu, nguo ninayo mimi, utasemaje yako? Umar akaja akashtakiwa hii kesi. Akamuuliza Myahudi, hii nguo ilikuwa kwa nani? Sema iko kwangu. Ali ibn Abi Talib, unasemaje kuhusu hii nguo? Sema hii nguo ya kwangu. Shahidi yako nani kama hii nguo yako? Kwa sababu iko kwa Myahudi. Nasema mshahidi yangu mwanangu. Anasema mtoto hawezi kuwa shahidi kwa baba yake. Mtoto hawi shahidi kwa baba yake, lete shahidi mwingine. Hii hapa mtoto huyu hapa anaweza akasema tuchukusu baba yake, tumepanga huko nyumbani, lete shahidi mwingine. Anasema sina. Anasema basi nguo itakuwa ya Myahudi huyu. Ali ibn Abi Talib akaonekana hana furaha. Akamuuliza, nini kilichokufanya usio na furaha? Umar anamuuliza Ali. Anamuuliza, ma adalta fima bainana. Hukufanya uadilifu kati yangu na kati ya Myahudi yule. Asema sikufanya uadilifu vipi? Kipi kilichokwenda kombo? Akamwambia, ulipotuita, ulipotuona, ulipotuita kwa ajili ya kutuhukumu, mimi uliniambia ya Abul Hasan taal. Mimi uliniita hivyo, e babake Hasan, njoo. Alafu Myahudi ukamuita tu, na wewe njoo. Hukumuita babake fulani, na wewe Myahudi njoo. Huo si uadilifu katika Uislamu. Sote ungetuweka sawa. Mimi meniita babake fulani, na huyu ungemtafutia kitu kikawa sawa sawa na mimi. Hilo ndilo naloona kwamba hukufanya uadilifu. Lakini hukumu uliyoitoa katika nguo ni sahihi kabisa. Lakini ulivotuita hukufanya uadilifu. Huyu pia ungemuita ee babake fulani. Angalia masahaba walipokuwa naona mpaka namna ya kumuita mtu uwe na uadilifu. Adala. Umar ibn Khattab, Umar ibn Abdul Aziz, wote ni wakupigiwa mfano. Watu aina hii ambao wanamuogopa Allah, wakinyanyua mikono, dua zao hazirudi. Imamun adil. Dua ya pili, da'watul madhlum. Dua ya mtu aliyedhulumiwa. Kudhulumiwa, mtu amechukua shamba yako, mtu amechukua duka lako kwa dhulma, amekunyang'anya haki yako. Haki yako, jambo la kwako. Isiwe na wewe umedhulumu vile vile, kakunyang'anya kitu ambacho ni haki yako. Alafu ukanyanyua mikono, Mola wangu, huyu kaninyang'anya, kanidhulumu, basi nakuachia wewe, au nakuomba moja, mbili, tatu. Mtume anasema ittaqi da'watal madhlum. Alimwambia wazi wazi Muadh, anamwambia unaenda zako Yemen, unaenda kufanya dawa, unawaita watu katika dini. Moja miongoni mwa mambo ya kuogopea sana, ittaqi da'watal madhlum, ogopa dua ya aliyedhulumiwa. Fa innaha laysa bainahu wa baina Allah hijab. Hiyo dua ya mwenye kudhulumiwa haina pazia, ikishatumwa na mwenyewe, yarfa'uha Allahu fawqa anani samaa, Mwenyezi Mungu anainyanyua mpaka juu ya mawingu. Wa yaqulu li sahibiha, anamwambia aliyeituma hiyo da'watul madhlum, wa izzati wa jalali, na apa kwa nguvu zangu zote, la ansurannaka walau ba'da hin, nitakunusuru ewe mja wangu, hata kama ni baada ya muda, hata kama ikipita wakati, lakini ni lazima nitakunusuru.
kwa hichi ulichofanyiwa. Ogopa sana dua ya mwenye kudhulumiwa. Muislamu yoyote kama ameshiba Uislamu wake anaogopa sana kumdhulumu mtu, kwa sababu anajua yule niliyemdhulumu amepewa ofa aombe, na makubaliano kati yake na Allah ni kwamba atakubaliwa dua yake. Ogopa sana, ogopa, usimdhulumu mtu yoyote, hata ikiwa ni kiumbe kama mnyama, usimdhulumu. Wanyama pia, hamjasikia hadithi sahihi ya Mtume kwamba yupo mwanamke alikuwa ni muhuni, lakini amekwenda kunywa maji kwenye kisima, akampata mbwa, mbwa anaramba ramba mchanga kwa ulimi wake. Yule mwanamke akasema, ah, huyu ana kiu kama nilivyokuwa mimi kiu. Akashuka kwenye kisima, akachota maji mwanamke yule kwa kiatu chake, akaja akampa mbwa. Mtume anasema Mwenyezi Mungu akamsamehe makosa yake yote ya uhuni wake kwa sababu ya tendo lile. Na kuna mwingine kamfunga paka, akamzuia paka, akawa anakufa njaa, hamwachi kwenda kutafuta wala hampi chakula. Mtume sasa anasema mwanamke huyu akaingia motoni. Sasa dhulma usifikiri tu ni binadamu. Ukawa una gari yako ukamwona paka kalala pahali, ukenda hasa ukamfuata ukamponda, dhulma. Au mbwa, dhulma. Sikwambii mwanadamu, hata kiumbe chochote cha Allah usikidhulumu. Ndio anasema msemaji, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, fadhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami, tanamu 'aynuka wal madhlum muntabihun yad'u 'alayka wa 'aynu Allahi lam tanami. Usidhulumu ndugu yangu, kwa sababu ukidhulumu marudio ya dua ya mwenye kudhulumiwa yakikusibu, mwisho wake ni mbaya. Wewe unalala usiku na aliyedhulumiwa halali anageuka huko akikumbuka haki yake, anakuwa piza, na Mwenyezi Mungu halali abadan anapokea maombi yake. Ogopa sana dhulma. Na dhulma nyingine ambazo tunazifanya sana ni kuwadhulumu dada zetu sisi wenyewe katika mahari, katika mirathi. Utaona mtu ana dada zake, ndugu zake wa kike, baada ya baba kufa yeye anachukua mali zote, watoto wa kike hawapati kitu, anasema hawa si wameolewa huko, waume zao wanazo hela watawapa. Allah anasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu haddil unthayain fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tara wa in kanat wahidatan falaha an-nisf wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث. Mpaka mwisho aya. Amepanga Allah kila mtu apewe haki yake katika mirathi. Wewe kwa sababu ni mwanamme, mashamba yote unachukua wewe, maduka yote unachukua wewe, hela zote unachukua wewe. Unaenda nazo unapotea, unawadhulumu ndugu zako. Unamdhulumu. Na wengine, wengine sio ndugu zao, wengine ni mwanamke yule ameolewa pale, mumewe anakufa, anakuja yeye kwa sababu yule ni shemeji yake, kaka yake ndo alomoa yule, na kaka amekufa, mali zote anachukua yeye. Yule mke anam kick out, anambia wewe umekuja kutoka kwenu huna chochote, hii mali ya kaka yangu. Anachukua yeye mali zote, na yule mke anaondoka na vitoto havina mbele wala nyuma, mali ya baba yao anachukua mtu mwingine. Dhulma. Mtume anasema ittaqu dhulm fa innahu dhulumat yawm alqiyama. Kiza kimoja cha kudhulumu ni visa vingi siku ya kiyama, huoni kitu kwa kiza siku hiyo. Au ukenda ukanyakua ardhi ya mtu. Mtume anasema mwenye kunyakua kadri ya shiburi moja tu ya ardhi atabebeshwa nayo siku ya kiyama, na ardhi hii mpaka chini huko ziko saba, zote zitakuwa juu ya shingo yako, kipande tu cha shibri moja kwa kuchukua kwa dhulma. Kweli Waislamu wanapaswa kuogopa sana dhulma. Dhulma ni kitu kibaya. Na usione kuna baadhi ya watu humu ulimwenguni wanapata shida,
pengine ni dhulma tu alizodhulumu watu wengine. Mara nyingine napata wazimu, anaokota makopo, siku nyingine ni maradhi, lakini siku nyingine kuna sababu. Kuna sababu nyuma yake. Umedhulumu, umefanya nini? Angalia historia yako. Usidhulumu mtu. Chukua haki yako. Haki ya mtu mbaya usichukue. Labda akupe mwenyewe kwa mapenzi. Muadha anaambiwa na Mtume, ogopa sana da'watul madhlum. Haina pazia. Sasa aliyedhulumiwa naye Mwenyezi Mungu amempa nafasi ya dua kukubaliwa. Huyo ni mtu wa pili. Mtu wa tatu, wa da'watu swaimi hatta yuftir, na dua ya aliyefunga. Oh, hapa sasa sote tumeingia. Inshallah sote tumeingia hapa. Kama tumefunga kweli, basi tuna nafasi ya dua ambayo tukiomba kwa Allah hairudi. Ofa hii umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tumeomba nini sisi? Tunataka nini sisi? Panga vizuri list ya mambo yako unayoyataka, lakini angalia vizuri. Angalia vizuri. Usije ukawa unataka tu mambo ya duniani. Hii ni nafasi umepewa. Mtume aliamka usingizini usiku anakwenda kusali kwenye kizingiti cha mlango wake, akamuona sahaba amelala pale. Akamsikitikia sana. Akamwambia, "Mbona uko hapa? Unafanya nini?" Anambia, "Sina pala pa kulala, mimi ndo nalala hapa ya Rasulullah." Maskini wa Mungu. Ah! Ebu omba unataka nini kwa Allah? Mimi nitamuomba Allah akupe unachokitaka. Sasa hivi unataka nini? Angalia golden chance. Mtume mwenyewe sasa, ambaye mtume yeye dua zake ndo makubuli, anamwambia huyu sahaba wake ambaye kamhurumia baada ya kumuona katika kizingiti cha mlango, anamwambia unataka nini kwa Allah? Sema na mimi ni kuombe Allah akupe. Yule ikaja nafasi hiyo. Hapa nimeipata nafasi. Kama tulivyopewa sisi nafasi. Sasa listi ya mambo yakaja hapo. Nichague nini ninachotaka? Mtume ananiambia, "Sema unataka nini?" Nichague nini? Ebu nikupe wewe nafasi, ingelikuwa wewe ungesema unataka nini? Eh? Eh? BMW, Range Rover. Eh? Allah bihe. Na mtu anasema ukweli wake, ndio? Eh? Kila mmoja namna angechagua, angesahau vitu muhimu sana. Angechagua mataa dunia. Wa dunia dhillun zailun. Mtu semali wali dunia mathali wa mathali dunia karaki bistadhalla tahta shajara thumma raha wa tarakaha. Mnadhani kwamba mtume alikuwa yeye ndo alikuwa na aula zaidi kupata mali? Zipo riwaya nyingi tumesimuliwa katika hadithi kwamba majabali yalimwambia mtume, ukitaka sote tubadilike dhahabu iwe kwako. The richest man in the world, tungekuwa tunamzungumzia mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Jibril amekuja anamwambia Muhammad, huyu Jibril hajawahi, asema huyu mtu kuna malaika hajawahi kuja hapa ulimwenguni, ndio mara yake ya kwanza nimekuja naye. Jibril anamwambia mtume, amekuja msikilize. Anasema, Mwenyezi Mungu ameniambia nikuulize, unataka kuwa mtume mfalme au unataka kuwa mtume wa kawaida tu, siku nyingine unapata siku nyingine unakosa? Akamwambia, mimi niwe mfalme, niwe mtume tu wa kawaida. Ajuu yauman wa ashba'u yauman. Siku moja nakula, siku moja na... yote haya aliyata. Kwa nini mtume hakusema niwe kama Nabii Suleiman? Kwa nini? Na kwa nini katika dua zake mtume alikuwa akiomba akisema, Allahumma inni as'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Ya Rabbi nakuomba utajiri. Alikuwa akiomba al-ghina. Nini maana ya ghina? Utajiri. Akiomba utajiri. Sasa kwa nini anaambiwa na malaika unataka ufalme? Anasema hapana, sitaki. Majabali anamwambia tugeuke tuwe dhahabu, anasema hapana, sitaki. Sasa utajiri gani anataka? Ghina an-nafs. Utajiri wa roho, utajiri ule ambao sio wa kuchusha.
anacho cha kutumia yeye na wake zake na watoto, ile kafafan ambayo ndio inazungumziwa. Anamuuza Abu Dharr, Abu Dharr, unafikiria utajiri ni nini? Kathrat al-arab laysa al-ghina an kathrat al-arab, utajiri sio makontena mengi wala mali nyingi wala maduka mengi, lakini al-ghina ghina an-nafs, utajiri ni utajiri wa nafsi. Ndio maana unakuta kuna watu leo ni matajiri lakini kwa hakika ni maskini, na kuna watu ni maskini lakini kwa hakika ni matajiri, sababu roho zao ni tofauti. Ibrahim ibn Adham alikuja tajiri mmoja akamwambia, nimekuja kukuletea sadaka. Ibrahim ibn Adham akamuuliza, nitaikubali sadaka yako lakini kwa masharti. Sharti gani? Akamwambia, wewe ni tajiri au ni maskini? Akamwambia, mimi ni tajiri. Akamwambia, sawa. Je, unataka utajiri wako uongezeke au upungue? Akasema, nataka uongezeke. Akamwambia, basi wewe sio tajiri, wewe ni maskini tu. Maadamu unataka tena kuongezeka, siwezi kukubali kitu chochote kwa mtu yeye mwenyewe anataka kiongezeke. Basi chukua, ongeza, usinipe mimi. O, maskini na utajiri sio kwa mali nyingi wala kwa huna kitu. Ndio maana mtume wetu alikuwa anaomba utajiri, na kweli alikuwa tajiri mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajadaka ailan fa aghna, alikuwa ghani, lakini sio mali hizo, utajiri mwingine. Lakini unaweza ukawa na utajiri wa kutisha na ukakupeleka pahala pabaya, na ukakupeleka pahala pabaya. Kwa hiyo wewe chukua listi ya mambo ambayo unayataka, mwambie, ya Rabbi, umesema kwamba mwenye kufunga ana dua maalum, sasa naitumia dua yangu, na umesema ud'uni astajib lakum faha ana ad'uka kama amartani fastajib li kama wa'adtani. Nataka moja, mbili, tatu. Kila mmoja ana mahitaji yake. Kijana hapa amesema atataka BM, ametania tu, lakini kwa sababu ndio hali halisi ya mambo tuliokuwa nayo. Tunasahau huyu sahaba aliambiwa na mtume, omba unataka nini, ikaja listi ya mambo yote, akapick, akachukua moja. Anasema, atamanna murafaqataka fil jannati ya Rasulullah, nataka nikawe pamoja na wewe kesho peponi. Hakusema nataka shamba wala kiwanja wala gari ya fahari. Alijua hivi vyote baadaye ataviacha, pengine gari ataendesha siku mbili tu, pengine nyumba ya kifahari atalala usiku mmoja tu, alafu watakuja watu wengine watarithi, na hao watakaorithi pia wataacha. Kaburini atakwenda kulala miaka na miaka, karne na karne. Si bora aombe hicho kinachokuja cha baadaye? Angalia ujanja wa masahaba, hii ndio tofauti yao na sisi. Atamanna murafaqataka fil janna, nataka niwe na wewe peponi ya Rasulullah. Huyu sahaba alikuwa akiitwa Rabia ibn Ka'b al-Aslami. Mtume akamwambia, awa ghaira dhalika ya Rabia, umeomba jambo kubwa sana, hakuna lingine lisilokuwa hilo? Akamwambia, la uridu illa dha, hilo hilo ndilo nalolitaka ya Rasulullah, sitaki lingine. Huna nyumba wewe, huna gari wewe, huna hata kibanda wewe, mbona unakimbilia mengine? Yote nimeangalia, nimeona ni mambo ya kupita, lakini hili ndilo lilikubakia. Walal akhiratu khairun laka min al-ula, walal akhiratu khairun, ni bora, wal akhiratu khairun wa abqa, ndio inabakia huko. Mtume kaambia, basi fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, na wewe nisaidie katika hilo kwa kusali na kuomba sana. Lakini kachagua jambo muhimu. Sasa wewe unaomba nini wakati huo? Kitu gani unaomba? Muombe Allah jambo la maana, jambo lenye manufaa litakalo kufaa. Mambo ya dunia, mambo ya akhera, uchaguzi ni wako, lakini angalia vizuri usipoteze nafasi hii. Opportunity never come twice, wanasema wazungu, golden chance. Hii ni fursa dhahabia, ni fursa ya dhahabu, itumie vizuri wakati wako. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie miongoni mwa wale ambao wakifanya amali zao wanatakabaliwa. Msameheni sana, hii ni zini siku za kufanya kazi na hali ya hewa ni nzito, nimewaeka sana, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa
kwa kukaa kunisikiliza kwa haya machache. Inshallah tutakutana tena Mwenyezi Mungu akipenda mwakani nikiwatembelea. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.